Habari yako boss? Mzuri. Uko poa sana? Niko zawa zawa. Nilikuwa nauliza pale niweza pata bangi bangi hivi na kununua bangi. Sijui unajua hizo mapedi. Wewe unaweza kununua bangi? Kwa mapedi. Bangi. Bangi. Kwa maventi. Yeah, kwa mapedi. Okay. Yeah. Yes. Waje hapa ndio. Mungu mzuri sana. Unaweka zako za frazi hapa. Kuna kutolewa zile za hivi hivi naika na sana sababu. Maisha imekuwa ngumu, siwezi kuachia nini yangu. Oh, hizi umetoa kwa laundry? Nimetoa kwa laundry, niko sawa. Nimesha lipa hiyo, umeona hiyo? Umeona umelipa. Umelipa sawa. Tuonane. Kijana. Wewe ndio unataka banki. Ka 20, si ndio? Uingia bandani nivaa uniform. Kwanza nipange uniform. Wewe ngoja, wewe kuja nikushikiweke bingu hapa, nikivaa hiyo uniform. Utanielezea vizuri. Sana different. Yeah.